Mheshimiwa Musalia Mudavadi atakuwa kwa debe 2022. Hakuna negotiation, no way back. Na sisi tunasema serikali ya Kenya release security ile inadai mashamba ya Ruto, hao askari warudi wa prepare for the general election. This is a transitional election. There's no guarantee private property ya mtu. Askari warudi wafanye kazi yao. UN resolution nasema askari mmoja alinde 400 citizen 400. How come 257 police officers are dying in the region? Kwa nini Mungu? How askari watolewe private property warudi wa prepare for the election. Already bunge jana tumepitisha ma commissioners wake wanne na nataka wa hit the road waende wa prepare for the general election.